Na kuna time umeniambia umeenda Bongo TZ. Ya. Hiyo story ilikuwa aje? Kwa sababu sasa ilikuwa hivi. Na ulienda siku ngapi kwanza? Nilikaa wiki moja. One week. Matembezi nini? Ama umeenda kutembea tu hapo urudi? Yaani nilikuwa nimeamua kuhama Kenya. Wewe si watu wenye wanasema Kenya si hapo. Unajua nilikuwa naangalia naona kule Tanzania support ya muziki iko juu. Hapa Kenya mpaka uimbeaje ama aje hawaoni kwamba una kipaji. So nilikuwa nikienda kule waone kwamba kwanza naimba kama wao watanipokea vizuri. Hata kuna nini nimeona hapo kwa mtandao ati if Burna Boy was a Kenyan hatungemsupport kabisa. Hiyo ni kweli. Wakenya wapendi nini bila wingi. So mimi nimeenda huko na Masai alikuwa amekuja. Unajua place nilikuwa naishi na pastor fulani. So yule pastor alikuwa anadanga huduma huko Tanzania. So wakati walienda huko wakapata jamaa huko alikuwa na mambo zake zenye ni Masai wa Bongo. Unajua nasikia kuna Masai wa Kenya na kuna wale wa Bongo. Huyu jamaa sikujua exactly sehemu ambayo alikuwa anatoka kwa sababu alikuwa ni half caste ya Mkamba na Masai, lakini kwa sababu ya kukaa na Wamasai sana alikuwa anajua Kimasai na pia anafuatilia culture ya Kimasai, unaona. So jamaa amekuja kule amenipata kwa yule pastor, tumejuana, jamaa fulani sana, unaona. So kama best jamaa kaona niambia kuna Kilimanjaro huko kuna vitu ambavyo vimevundikwa huko. Kuna vitu vimevundikwa huko kaka. Aise jamangu ningeenda huko kuna ile vitu imefunikwa huko, ilifunikwa na wazungu miaka ya zamani. Tukienda tutoe tu hivi tunakuwa milionea. Nasikia hizo vitu zinakuwa yani mzungu time alikuwa anatoka niacha kama ameziwekea kadi ni kombora hivi. So mnaenda kuzitoa mlipo. Imagine hata tulikuwa tumeendanga kwa unguka fulani atuelezee kwa sababu yeye ni wa zamani na anajua hizo vitu, alafu pia ameishi huko. Atuelezee ukitaka hizi vitu unafanya vipi ndo ili ufanikiwe, unajua. Kuna kitu nilikuwa najiuliza hadi hajaitoa. Sasa yeye alikuwa anatuelezea, unajua pia unaomba mtu ushauri badala ya kuambia hajui. Anataka kuonyesha najua. Si umekuja haujui. Najua. Anataka kuonyesha vile anajua. So sisi tukaenda kwa huyo babu akatuambia sasa mkitaka kwenda mpaka muende kwa mganga. Waka muende kwa mganga mchanjo. Kisa na maana. Ndio tukienda pale tufanikiwe kutoka na zile bidhaa. Sasa mahesabu tukaanza kufanya mahesabu. Sasa Masai yangu na sasa mganga tutoa wapi? Sasa kwa niambia wacha nyanya yangu anajua hii mambo. Tutaenda kwa nyanya yangu atuchanje. Sasa alikuwa ananiambia kuna unaenda unachanja unaweka alama kwa mwili alafu unapewa nini? Yaani ni bidhaa fulani hauwezi ukaenda bila kutibiwa, unaona. So hiyo ilikuwa ni moja wapo ya vitu ambavyo vilikuwa vinapeleka kule Tanzania, unaona. So yani ulikuwa umeamua poverty is the enemy. Alafu sasa vile Masai alikuwa ananichochea sana wakati mwingi tukifanya kazi kule. Mimi napenda kuimba sana saa zote. So wakati tunaimba hivi, alafu nilikuwa naimba nyimbo za Aslay, Mbosso, Diamond, alafu najua yeye ametokea huko anazielewa. Nampata saa zote, yani jamani kama jini. Nampata tu amesimama nyuma yangu hivi anahuzunisha. Nikipinduka hivi, anasema, yani unaimba. Imagine sauti ni kama imechunjwa. Na haijachunjwa. Na ikichunjwa, na ikipelekwa kwa studio. Sasa alikuwa ananichochea sana. Ananiambia, twende Tanzania tuende hizo vitu. Upate pesa wiki studio kama Diamond. Naona. Ndio sisi tukaenda Tanzania ise. So kwenda kule kwa kina huyu jamaa anakeja. Jamaa ni wanted. Kwanza tulipatana na babake kwa barabara. Jamaa ni muuni, alikuwa amefukuzwa huko. Kwani imetokea Arusha ni? Atokea mpakani tu, sehemu fulani inaitwa Ilasit. Mpakani tu. Sio Tanzania ndani, lakini Watanzania wapo. Wamejaa, unaona. In fact huko Kiswahili cha Tanzania sidhani kama kuna Wakenya wanazungumza kama Watanzania, ushaona. So tukafika huko, ni siku ya kwanza tumepatana na babake, hata tujaingia kwa boma. Jamaa anateteshwa. Sasa unajua anaongea Kimasai, mimi sikio anaongea nini. Lakini unasikia lakini kasenzi kama hapa kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho sio cha kawaida. So akafika kwa boma. Boma ile nyumba fulani tu imetengenezwa na matawi hivi. Matope. Nyumba kama
yani nyumba okay ni boma ndio, lakini sio makao mazuri ya mwanadamu kuishi, unaona. So ile siku tukaomba mahali pa kulala kwa sababu tulifika usiku tumechoka, ushaona. Tukaomba mahali pa kulala. Kwa kucha mmesafiri siku ngapi? Ilikuwa ni mwendo tu wa siku moja, maana tulitoka mapema. Na si mbali, unaona. So tulipofika siku ya kwanza tukaomba mahali pa kulala. Siku ya pili jamaa wangu akaniambia twende tutafute matawi, tutengeneze nyumba. Baridi naye mlima Kilimanjaro. Baridi aise jamaa wangu, siku mzima unavalia jacket. Sawa. So usiku wa pili tunalala kama tunahakisha moto. Siku ya tatu jamaa alitoroka, unaona? Kwa sababu jamaa ni wanted. Akipatikana huko atauawa. Mimi sijui alikuwa anafanya nini, lakini aliniambia mimi huko nilikuwa kuna mambo nilikuwa nimefanya, na nikipatikana huko kuna watu wakijua niko huko. Ila nauawa ama natendewa mambo mabaya ama nashikwa na iko ndani. Nikavumilia. Nakwambia kule kuna matatizo aisee. Nikaenda nakaa juu ya mlima fulani, najaribu hata kuangalia kama nitaona mahali mzungu amevundika vitu zake aisee. Nijaribu kutoa bila kuchanjwa. Na kabla mjaenda Bongo mlikuwa mnaishiaje na huko Kenya? Tulikuwa tumeweka kazi. Kuna kazi tulikuwa tumeweka kuuza mayai.